Hello, baby. Umefika klabu? Oh, unajienjoy na marafiki zako? Oh, sawa, hata mimi ndio nimetoka tu job sahi. Nimepata kuna hizi nguo umeweka hapa. Hizi ni chafu. Oh, wacha basi nizifue. Wacha nifue. Ndio nikimaliza nioshe vyombo. Wewe ukirudi ukitoka klabu upate kila kitu ni safi alafu nikuwe nimekupikia. No, wewe usikuwe na wasiwasi baby. Wewe usikuwe na wasiwasi. Hata kama unahitaji pesa zingine, niambie tu nikutumie. We enjoy na marafiki zako. Bora usilale huko kama last time. Usilale huko baby. Okay, sawa. Mimi nakupenda sana. Okay, take care. In case unahitaji pesa zingine niambie tu. Lakini please. Usilale kwa klabu tafadhali. Okay, sawa. Acha basi nifuafue haraka. Nioshe vyombo alafu nipike sapa. Alright, I love you. Abuju. Okay, bye baby. I'll see you.